Hello, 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 mabibi na mabwana wa Yuni, amjamboni. It's me, Jenny, guys. Ni mie dada enu Jane, ni mie mkubwa enu Jane, ni mie mdogo enu Jane. Guys, I'm so happy to do this video. I'm so happy. So, I just want to show you the way you can mix your cream. The way you can mix your cream, If you have a serum, you have a lotion, you want your lotion to come strong, your lotion to work fast, you need to have a serum, such one serum. You like it and then put on your lotion, You want your cream, your lotion to work fast, you need to have a serum. Or you can mix with tube, wherever you want, but you need to mix your lotion to see the good work. Okay? So, don't go buy lotion, wherever lotion you buy, and then put it on your skin to wear, to, like, you expect to see results for 2 days. 3 days, 1 week, 1 month, 2 months, no way. So you want fast results, you need to mix your lotion with something. You need to check serum or tube. And I know they have a, on store this time, they have a good serum you can buy and can make your skin, it can make your lotion to work fast. Okay, so bakaka na badada, nilikuwa tunataka kuonesha jinsi utaweza tumia lotion yako. Kama unataka uko unanunua lotion na lotion yako unataka itumike haraka, uende kutafuta serum ama tafuta tibe yoyote ile yenye unapendaka, changa mafuta yako, utaona jinsi itatumika haraka. Hapana kukamata serum hii uitie kumwili yako yo peke bila kuchanga na lotion. Utakuwa unalunguza skin yako na utakuwa unaharibisha skin yako. Na kama uko na lotion, uko na mafuta, unataka unataka mafuta yako itumike haraka. Unataka mafuta yako imake upate resulta ya mzuri tena ya mbio mbio. Unapaswa kuchanga na serum. Hautanunua lotion mumasoko upakale asema utapata resulta haraka haraka, utapata ngozi ya kutakata haraka haraka. No, unapashwa changa lotion yako na serumu ama unachanga lotion yako na tube. Acha niseme hivi tafadhali, hapana kukamata tibe uitie kumwili yako bila kuchanga na ingine kitu. Njoo iko nafanya ngozi zetu zinaharibika. Kamata tibe yako uko nayo, tia mumafuta yoyote ile mbele ya kutia kungozi, juu itaipunguza nguvu. Uko na serumu yoyote ile, tia mumafuta fulani, njo utie kungozi yako, juu itapunguza nguvu ya hii serumu. Zaidi serumu iko nguvu sana kushinda tatibe. So, njo yote tule nilikuwa nataka kuambia. Guys, if you want to see the good result for your lotion, mix with something. You know, and then let me tell you, you cannot take something like this, the big barrel like this, to put it small like this together and you think it can work. No, you need to take like half with this, with one or two with this, and put together and you can see the good result. Okay, unapasha kukamata tip nini serum ya hivi. Unakamata na nusu ya mafuta kwa ya hivi, kwa kabambi ya chupa ya hivi, unatia pamoja, ndio utaona inatumika. Lakini hapana kutia kichupa kia kabambi kia hivi userumu moja, hautaona kitu. Chupa ya kabambi ya hivi unapaswa kuchanga na ine ya hivi, ndio utaona mafuta yako inatumika. Okay, so when you want to see the good result for your lotion, you just mix with something, mix with serum, mix with tube, wherever tube you use, wherever serum you use, you need to mix with lotion. Okay, don't put
something like this on your skin, you need to mix with something because this one is so strong, you know, it can damage your skin. And to repair is not easy. To get good skin is not easy. You spend your money. Just let me be quiet for this matter. So guys, njoo hivyo tu nilikuwa nataka nibaambie. Kutaka kupata result ya mzuri ku lotion yako una need to mix something. Buy ile tibe yenye unapendaka, changa mafuta kama nunua serum yoyote ile unapendaka, tia mafuta yako, utaona vitu vinaenda bien. Okay? Kukua na skin ya mzuri inakamata muda. Kwa kuharibisha skin unaharibishaka skin just for one day, siku moja unaharibisha skin yako. Lakini kwa kusema tena uitengeneze ikuwe mzuri, inakamata muda na inakula pesa. So kuwa angalisho na venye unatia kungozi yako. Don't put anything on your skin. Please. Kuwa angalisho na vitu venye unatia kungozi yako. Okay? Love you all and God bless you. Go and subscribe and support me. Bye.